Haya, mada inaendelea kama kawaida. Lakini pia nimesikia ninyi wakulima kwamba mnauzaga hizi ruzuku za voucher za kupatia pembejeo, mnaziuza, mnazibadilisha kwenye pesa. Inakuwa Zinakuwa hii uongo. Labda niliongea kidogo. Hili swala kweli. Hili swala kweli lipo. Na watu huwa wanafanya hivyo. Narudi kwenye swala la msingi lile lile kwamba yani kinachofanya hivyo, ile mbolea inamlenga mtu wa kawaida ambaye ni mkulima. Sasa yule mkulima hana kitu chochote hela msimu huo. Na asilimia kubwa ya wakulima wa bonde, tuseme siji bonde hili, yaani mazingira yetu, huwa tunapovuna mazao huwa tuache akiba ya msimu ujao. Tunakula mbegu. Tunakula mbegu. Sasa unapofika ule msimu wa pembejeo zinafika, unakuta hela hana. Anaandikwa jina, anapewa vocha. Sasa hela nitapata wapi? Na watu wa kununua vocha wapo. Ana shida ya mbolea mifuko 200. Analima huko Kapunga huko. Bwana vocha wameandika shingapi? Na wameandika mfuko mmoja unachangia 35,000. Uko tayari kuchukua 10,000. Vocha tatu 30,000. Mfukoni hamna kitu, ana njaa. Lete. Wapo wameshafanya hiyo. Umndani. Lakini labda kwa nyongeza mtangazaji, mimi ningeomba nikisema hivi. Kwamba labda serikali labda ingetambua kwanza kwamba hii mbolea ambayo tunapelekea wale wakulima wa aina gani. Lakini ingetambua hivyo. Kwa sababu kuna mkulima, kwa sababu hapa kuna mtu anaanza kama ikambii. Nani mkulima pia? Kama ni mkulima pia. Sawa. Lakini sasa kama serikali ikisema kwamba apelekewe madamu mkulima tu labda ana hekta 2 labda hekta 5 kama vungea mama hapa. Sasa huyo weka moja kutoa 80,000 parefu. Lakini hii ruzuku mfumo uliundwa kwa ajili ya wakulima wadogo wadogo, sio kwa ajili ya wakulima wakubwa. Sawa. Si mnafahamu hiyo? Na nyinyi wakulima wadogo mnaona kwamba huu mfumo hauwafai au? Lakini labda mtangazaji, toka mwanzo nimekuambia kuna mabadiliko. Lakini sasa tukisema mabadiliko tunaweza tukawa tunakosea. Mfumo ulikuja kabla hata haya mabadiliko hatujayapata. Na kuhakikishia mwaka huu pembejeo zimekuja zina mabadiliko. Lakini nashauri serikali ingeongeza uzi ili yao mabadiliko makubwa. Kwa walengwa sasa ifuatilie walengwa wenyewe, kwa sababu tatizo lilikuwa walikuwa wanaleta nani vocha, wanachukua wafanyabiashara. Hilo wala tusifichane. Kwa sababu mkulima mwenyewe ni mfanyabiashara, mfanyabiashara ni mkulima. Kwa hiyo utakuta kulikuwa kuna tatizo sana, wakulima walikuwa hawapati pembejeo kwa wakati. Kwa saizi tunamshukuru Mungu, tunahisi labda malaika amekuja labda kutubadilisha kidogo. Unaona? Kwa ndio maana toka mwanzo nimeradhimisha kusema tumekubali miaka yote tulikuwa na matatizo makubwa, lakini saizi kuna wafadhali. Ila tunaomba usikasu. Nani anapaswa kuwajibishwa kuhusu juu ya kucheleweshwa kwa pembejeo hizi? Labda waziri wa kilimo. Sawa. Waziri wa kilimo. Kwa nini hajui ratiba ya kwamba ya muda wa kilimo ni muda gani? Kwa sababu huwezi ukaleta mbolea mwezi wa 3. Wakati tunavuna, tunaunga mpungu ulio koma. Mwezi gani? Unafanyaje? Tunaunga mpungu ulio koma. Yaani amini kabisa hata mimi ningepewa hiyo nafasi, sidhani kama Watanzania wote ningewatendea wanayoyataka wao. Yaani utaratibu wa serikali utabaki kuwa utaratibu wa serikali. Lakini mimi nadhani kwa mtazamo wangu, waziri ajitahidi kufuatilia kuna madudu ambayo yanafanyika huku chini. Unajua usipende kumlazimisha wachumbani atoke wakati wa sebleni kangangania. Unaona bwana? Kwa hiyo tatizo kubwa lipo ni kuwa utendaji wa huku chini unakuwa ni mbovu. Ndio huu unayoleta serikali ionekane haina maana. Lakini serikali iko vizuri. Ungependa labda changamoto gani ambazo ziko kwenu nyinyi zitatuliwa? Ambazo mnaona hii kitatuliwa tu, mambo yanaenda sawa sawa. Sana mama. Ni changamoto ambayo nilikuwa naomba, tulikuwa tunaomba watuboreshe, labda watu waishie mbolea mapema na mbegu ziwai mapema. Ili watu tuweze kupanda kwa muda unaofaa. At least kidogo apunguze kidogo ile hiyo ruzuku kidogo, apunguze bei kidogo, angalau hata huyu mwenye eka moja eka mbili apate kiasi. Kama ngapi hivi aweke? Kama ngapi?
kwa sababu unaweza kuimudu hivyo. Kwa kuimudu. Kwa mfano. Kwa mfano. Ah, kwa mfano kama 25 hivi sio mbaya. Mlimo watini. Kwa 35. Ah, kutoka 40. 40. Eh, tolewa 15 itukue. Eh. 25 sio mbaya, mkulima anaweza kujitahidi kidogo. Nataka hapo. Eh. Ah, mimi hapa sasa ninachokigombea wangetuandalia vizuri miendo mbinu. Hapo tulikuwa tunafanya kazi vizuri kabisa. Kwa sababu maji yanakosekana. Unakuta mpunga umefunga mimba tu maji hakuna. Hamna dawa kwenda kuyatafuta. Huku mlima, huku mlima, kabonde kenye kako hivi. Ndio wako ambako watu 60 mnagombania hapo kwa tu maji tu. Kwa hiyo tukiingia nusu jaruba, jamaa mwingine anakata na kuosha. Yanaenda kwa mwingine. Umeshindwa upanga na kunyoosha. Utaenda kupata mwenye upanga. Mimi nadhani huyu bwana kaninyooshea Kiswahili. Mimi naishauri tu serikali hasa ya hapa ni kazi tu iangalie upande wa miundombinu. Kwanza si kama bonde la Usangu linafahamika linazalisha mpunga mwingi. Lakini hapo ulipokaa ulipofika kutuoji tuna tatizo la miundombinu. Hatuna mifereji ya kujitosheleza. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kabla ya kuendelea kupoteza mbolea kila siku anatuma mbolea kwa wananchi afu anamlipia njaa. Tungeomba tuboreshe miundombinu. Nisikia kumbe hapa matatizo sana ni maji. Sababu miundo ndimu mbili hamna hiyo sasa hiyo miundombinu. Maji inakuwa wanasema analima huko mlima katikati mfijeri. Sasa hapa kwenye hii mfijeri ya maji hapa ng'ombe ikikuja kwenye bahati atakuja. Ng'ombe ikikunywa tu maji hapo mchele nikauka. Panga kaka wanakuambia hapa. Ng'ombe yako ikikuta hapa hii. Bali ng'ombe inakausha mchele. Kuna kumbe mchele naye anabeba mimba. Nasema mchele mpunga ikibeba mimba tu maji ni hapo. Lakini natumaini kwamba kaka pale kasema sasa hivi hali imebadilika. Kuanzia mwaka huu, si ndio? Hali imebadilika ni tofauti. Kwa hiyo tungojee inaweza ikazidi kubadilika, si ndio jamani? Awamu ya 5 hali imebadilika. Hapa kazi. Mama yuko tayari kufanya kazi. Tunamwombea uzima. Tunamwombea. Mama kasema tu. Na hapa kazi tu. Basi nasai wape watu fursa. Watu inekubali. Hapa kazi tu, mambo inibalidika sasa hivi, mambo inenyoroka, mambo inenda sawa sawa. Pale tembelea kuna site ya Facebook, tuaoja hako hapo. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi mkoani Mbeya, upate mada iliyochangamka ufurahi kama leo, utaona hapo tunaweka ramani yetu hapo. Na pahala ambasi nifikia ni wapi, ni Mount Living Sitoni Hoteli. Iko Msulio, Beleki First Osiseme. Sawa, na sasa hivi kama ukitaka kujua mada ya kesho, tundeni kwenye basketball. Uhali gani mpenzi mtazamaji, hii ni Minbuzz Buzz Popo. Na leo tuko mkoani Mbeya. Na mada itakayozungumzwa kesho ni upatikanaji wa bidhaa kutoka nchi jirani unaathiri vipi mkoa wa Mbeya. Ndiyo, kuna bidhaa zinatoka Zambia zinaingia Mbeya. Nafikiri zipo lakini sina uhakika sana kwa sababu huwezi kujua hii ni biashara kutoka hii bidhaa imetoka Zambia au imekuja au iko hapa Tanzania. Ni vingi sana ambavyo vinakuwa vimekatazwa na huwa vinaingia kwa fixed. Ushauri wangu ni kwamba kwanza kabisa serikali lazima invest katika viwanda kwa sababu kubwa ya kuchukua bidhaa hizi watu wanakosa bidhaa za ndani kama sukari ya Tanzania ni chache sana. Haya Masai, baada ya hiyo basi kwa wale ndugu zetu ambao wanasoma habari sio lazima usome gazeti usome nini ama usikilize kwenye redio unaweza ukakosa hiyo muda lakini kama uko na simu yako ama uko na kompyuta unabonyeza unaandika Bongo 5 utasoma habari wote na kipindi yetu ya mini basi inapatikana hapo. Kiingia YouTube unaandika mini basi Tanzania ingraidu hapo utatupata kama kawaida utatasama kipindi yetu. Kwa leo mimi na mtazamaji wangu tukiwa Mbeya tunemaliza tunasema mini basi toa hoja.